mwenye msimamo. Wakati tu nilisikia umesema unataka kurap. Hey, pale nikaona tena ile reggae imefika tena ama. Lakini Rigiji akaniambia hapana, hii ni tofauti kidogo. So na I'm truly impressed by your skills in singing. Pongezi sana. Na nafikiri utatafuta hiyo nafasi vile Rigiji amesema, ndio ukuje tusikie hiyo rap iendelee vizuri. Watu wa Kiambu, wacha nichukue nafasi hii tena niwashukuru. Tulikuja hapa tukaomba kura zenu. Mkawa ni watu wenye imani.